Chips and tacos, save my love and more than toy official name. Video below, oh God, you license me fancy. I'll buy some boxes you can share with me. Watch a cool visit, wishing on me. Kifungu kutoweko pieces ubaye kwa gauge. Vitungu tutwane ngozi uzi uzonashe. The Valentine's ni kweke akusame kwa TV. Lazima uolewe and you must be me. Kesho yetu sifananishe na jana. Lau mina really hazitosha ni upana. Uchumi mbayo bado spend my 2 days with you. Hiyo naizo guarantee. Takuita wangu kabla uitwe na Maulana. You my rose but I still give you your flowers. Takupenda sahi na kasi sahi. Ni sasa hivi. Wow. I hope to the jarin. Damn.